Mheshimiwa Waziri Mkuu, serikali imejipangaje kuhakikisha kwamba watu wenye ulemavu wanapata fursa sawa za afya, elimu, ajira na shughuli nyingine za kiuchumi, ukizingatia kwamba tuna miundombinu hafifu ambayo haifikiki, lakini pia utekelezaji duni wa sheria yetu ya watu wenye ulemavu ya mwaka 2010. Aidha, serikali imejipangaje kuhakikisha kwamba mashirika ya umma na ya binafsi yanatekeleza matakwa ya sheria hii ili kuondoa vikwazo kwa watu wenye ulemavu? Asante sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Chakwete. Mheshimiwa Spika, na kushukuru kwa kunipa nafasi nijibu swali zuri la Mheshimiwa mbunge ambalo amelileta. Na Mheshimiwa Spika, mimi ni balozi wa watu wenye ulemavu, na hoja hizi ambazo Mheshimiwa mbunge amezisema zote ni hoja za kimsingi, na niipongeze serikali kwa hatua ambazo tayari imeshazichukua. Mheshimiwa Spika, tumeshaweka sheria, sera, miongozo na maelekezo kuhusu namna ya kushughulikia masuala haya na mahitaji ya lazima kwa wenzetu wenye ulemavu. Tumefanya hivyo kwenye elimu, kwanza wapate fursa sawa. Tumefanya hivyo kwenye masuala ya kifedha, kama ambavyo katika mgawanyo wa fedha kwenye kila halmashauri tumeweka na wenyewe kisheria ili kuwe na sehemu ambayo inahusu watu wenye ulemavu. Tumeweka kisheria na kisera na maelekezo kwenye kila taasisi kutengenezwa miundombinu itakayozingatia mahitaji maalum ya watu wenye ulemavu. Lakini Mheshimiwa Spika, tumeweka pia kwenye sheria zetu kama ambavyo utakumbuka tulivyokuwa tunapitisha hapa sheria ya manunuzi, tuliweka ulazima kwenye kila zabuni zinapotolewa katika mwaka wa fedha lazima kuwe na asilimia takriban 30 ambayo itaenda kwa watu wenye ulemavu, ambalo hilo ni eneo linalolenga masuala ya kiuchumi. Hivyo na kwenye masuala ya ajira, na hivyo kwenye masuala ya mgawanyo wa fedha. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea kusimamia miongozo yake pamoja na masuala ya kisera na kisheria ambayo imeshayaweka ili kuweza kuhakikisha kwamba yale ambayo yameelekezwa yanawanufaisha wenzetu wenye mahitaji hayo maalum. Nitoe rai pia mbali na haya ya kisheria, mbali na haya ya kisera, nitoe rai kwa kila mtumishi wa umma kwenye mashirika ya umma, ofisi za serikali, kuwa na msukumo binafsi kuwasaidia wenzetu hao wenye mahitaji maalum. Nilipokuwa Iringa nilisema kwamba ndani ya serikali tumesema tubadilishe utaratibu. Mtu mwenye ulemavu wako katika ngazi. Kuna wale ambao wanahitaji mitaji ili waweze kufanya shughuli na wakajitegemea, lakini wapo ambao hawana uwezo wa kufanya hiyo kazi, wanahitaji msaada ili waweze kuendesha maisha yao. Umezoeleka utaratibu wa kuwaandikia barua ili waende kuchangisha. Tumesema tuweke kwenye sheria watu wenye uhitaji wa aina hiyo wasiandikiwe barua ya kwenda kuchangisha, badala yake halmashauri zetu, ofisi zetu zihusike kuwapa michango ili waweze kuendesha maisha yao. Na Mheshimiwa Spika, nilikuwa hata natoa rai kwamba tumezoea mwisho wa mwaka tunapeana kadi, tunapeana zawadi, vikapu vile vinakuwa vimefungwa na vina kadi na vitu vingine. Mheshimiwa Spika, uzoefu unaonesha kwamba siku hizi watu hata hawasomi hizo kadi, wengine hawatumii hata hivyo vitu vinavyofungashwa kwenye hivyo vikapu. Basi mafungu ya aina hiyo tungekuwa tunabainisha watu wenye mahitaji maalum kwenye maeneo yetu tuwapelekee, badala ya kutumiana diary na kadi ambazo hizo siku hizi ziko kielektroniki, ziko kwenye mtandao. Mheshimiwa Spika, hata maua watu watumiane kwa kutumia WhatsApp. Hii kutumiana kadi, diary ambazo hazitumiki, mwisho wa siku zinamaliza mwaka, zinamaliza rasilimali hizo zipelekwe kwa watu wenye mahitaji maalum kwenye maeneo yetu, ambayo kimsingi kweli watanufaika na wataona faida na kujaliwa na wenzao ambao wanaishi pamoja katika maeneo hayo husika. Mheshimiwa Mwanyika.